Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wa ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi katika taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Na tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo dimanche le 8 février 2025. Na tunawakaribisha kwa mara nyingine katika taarifa zetu mbichi za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano, kuambia ni kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Katika maeneo ya Minembwe mapigano ni makali. Jeshi la Kongo likiungwa mkono na wazalendo wanaendelea kushambulia waasi wa M23 katika eneo ya Minembwe ili kuweza kuwatimua waasi hao katika eneo hiyo na kuikomboa. Upande mwingine mapigano ni makali katika maeneo ya Mwenga kule kwenye route nationale numero 2. AFC M23 iko na shambuliwa na jeshi la Kongo na wazalendo katika maeneo karibu na Kasika. Katika taarifa zetu tutawapeleka huko Kisangani, ambapo baada ya AFC M23 kuatakia aeroport ya Kisangani kitumikisha ndege za drone ambazo zilikuwa zikishambuliwa na jeshi la Kongo kwa aeroport ile, gouvernement ya Kisangani ilitangaza kuwa ilianza kufanya uchunguzi ili kuweza kujua ni wapi kwenye AFC M23 iko natokea ikiwatake na kurenforcer security pale ili kuweza kuendelea kupigana na AFC M23 kutokana na ataki ambazo wako nazifanya. Upande mwingine tutawapeleka huko katika eneo ya Mambasa kule Ituri kwenye wakaji walitulia baada ya siku 3 mfululizo za maandamano. Kama kawaida tumewaletea habari mingi kabisa. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunaomba basi kusubscribe, yani kujiabone, ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Mkumbuke kucomment na kulike pia na kusambaza habari hizi kwa walio wengi. Muendelee kujiunga nasi na group yetu ya WhatsApp ili kukuwa nazipata habari zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp, gusa hapo kwenye titre, pale chini ya titre mu description utapata link yetu, ujiunge kupitia link hiyo. Bila shaka utakuwa ukizipata habari zetu zote kwa wakati. Bila kupoteza muda wetu, tufungue kurasa wetu wa habari moja kwa moja, tuwapeleke kwenye shamba la vita katika territoire ya Mwenga na Fizi kwenye mapigano makali yanaendelea kati ya jeshi la Kongo pamoja na wazalendo wakipigana na wasi wa AFC M23 na washirika wao Twirwaneho. Habari mbichi tunazo kutoka katika territoire ya Fizi katika eneo ya Minembwe pale kabisa jeshi la Kongo na wazalendo tena wako mwatake. Mnaokumbuka jeshi la Kongo na wazalendo walikuwa uzalantoro ya Minembwe katika position tofauti zinazokuwa karibu na Minembwe. Walifikaka kule baada ya kurekipere point zero maeneo ya Mikenge, maeneo mengi yanayokuwa karibu na Minembwe, na baada ya kufika pale walipiganaka sana ili waavance vers Minembwe, ikashindikana. Twirwaneho nayo ikaresiste pale wakiwa na AFC M23 ikaresiste, Minembwe ikashindikana, wakarudia ma position tofauti aux alentours de Minembwe. Na vyanzo vyetu kutoka kule vinatuambia kuwa kuanzia kabisa saa za asubuhi saa 4 moto ulizuka kati ya pande mbili, jeshi la Kongo na wazalendo kutokea katika mapozisio tofauti karibu na Minembwe. Walishuka wote alafu wakatakia AFC M23 pale wakiwa pamoja na Twirwaneho ili kuweza sasa kusonga mbele na kuingia katika agglomeration ya Minembwe. Minembwe ni agglomeration kabambi, haiko ma petit village ama masu village kama ile ya point zero ama zingine village mnazo zijua. Pana ni eneo kubwa, na pale mnavyojua wanajeshi wa AFC M23 na Twirwaneho njo kwenye kuko baadhi yao kubwa ya kijeshi katika maeneo hayo ya Fizi, na jeshi la Kongo wakiwa pamoja na wazalendo sasa wako mwatake pale. Wao njo wenyewe walianzisha mashambulizi zidi ya Twirwaneho na AFC M23 wako na washambulia ili kuona kwamba wataweza kuwatimua waasi hao katika eneo hiyo ya Minembwe, na nao wasonge mbele wakamate eneo ya Minembwe.
Eneo ya Minembwe kama ukumbusho inakaliwa na wasi wa AFC M23 na Twirwaneho kwa miezi kadhaa. Kuanzia mwezi wa 3 wa mwaka jana njo waasi wa Twirwaneho walikamataka eneo ya Minembwe, na kuanzia mwezi huo wa 3 mpaka sasa wangali katika eneo hiyo ya Minembwe, walikuwa na hawajatoka ndani. Jeshi la Kongo na wazalendo wako movita kule. Operation walizozianzisha kuanzia eneo ya Point Zero zinaendelea. Wanatumikisha silaha za aina yote, drone zinatumika, ndege za kivita za FARDC, Sukhoi zinatumika, donc na maartillerie ziko natumika pale. Ukiona vita inayoendelea kule, wazalendo wa magrupe tofauti, jeshi la Kongo FARDC pamoja na wanajeshi wa Burundi FDNB na wa mercenaire pale wanapenda kabisa wa rekipere eneo ya Minembwe. Nataka niwaambie kitu, wakati AFC M23 ilifikaka Uvira, kule Minembwe Twirwaneho nayo iliwashaka moto, ikaanza kuavance wakiwa wanapenda kuzunguka washuke katika eneo ya Point Zero, waendelee kushuka mvijiji tofauti, wamoja waelekee kule Fizi, wengine wakamate njia ya Baraka ili kuweza kufunga njia za nyuma wafike katika mji wa Baraka, na deja wako wamefunga njia zinazotoka Uvira vers Baraka, kwa sababu njia zinapita pale maeneo ya Katongo zinafika Makobola unaendelea mpaka Mboko kule Swima, zile eneo mpaka eneo ya Baraka, na kule walikuwa na objectif wakamate mji wa Baraka ipui waendelee kwa avance wafike katika wafike katika maeneo yale yote, na deja AFC M23 iko Uvira, iwe rahisi kwao deja kukamata na maeneo ya Fizi, kwa sababu jeshi la Kongo watakuwa na wana ingine njia sofu ya kupita maji waelekee Kalemi, wengine Burundi. Na aujourd'hui kile ambacho mimi nakiona kwa sasa pale Kufro, jeshi la Kongo pour le moment wanataka kwanza wapige Twirwaneho na AFC M23 kule Mufizi, warekipere eneo zote, ikuwe front moja ya AFC M23, na hakuna tena wanao wasumbua kule nyuma mwa maeneo ya Fizi. Ile njo front ambayo niko naiona. Mnajua kuwa katika maeneo ya Uvira axe Uvira vers Kamanyola pale Kufro, yani mzone d'operation pale maeneo ya Runingu na Sange hakuna mapigano, kuna force zote mbili pale, moja Sange ingine Runingu. Wazalendo wako Runingu pamoja na FARDC AFC M23 wakiwa Sange, mea wapigane pale kuna tulia. Kule Mufizi sasa jeshi la Kongo liko mo operation, wanataka wakamate maeneo yale yote Twirwaneho, donko wamalizane nayo ibaki kuwa AFC M23. Kile njo mimi niko nakiona kwa sasa, donko kwa muda kama na huu operation zinazoendelea kule zinaendelea kuonesha wazi kuwa Fizi plutôt Twirwaneho wanapenda waitimue kule Mufizi, ibaki from moja sasa ya AFC M23, na hakuna tena wa kupigana nao kule nyuma wanaoweza kuwasumbua tena wakati wako na pigana na AFC M23. Tunaendelea na taarifa za mapigano. Wakati mapigano yanasikika katika maeneo hayo na eneo ya Alenge kunasikika mapigano makali toujours kule upande mwingine mu territoire ya Mwenga, baada ya ya FARDC na wazalendo kusonga mbele kukamata ile eneo ya Lulangala kule mu territoire ya Mwenga axe za Lulangala vers Kasika, waliendelea na operation. Taarifa hizo nilizowaambia asubuhi, kwa sababu eneo hiyo ilikamatwa jana asubuhi mapema kuliamka na hali ya utulivu. Mimi ilipofika saa za 14h 13h après-midi wakawasha moto tena ili waelekee Kasika. Mapigano kwa sasa yanaendelea kusikika katika eneo za mbele za eneo Lulanga, wako na pigana wakielekea Kasika, donc Kasika nayo wanaivizia kabisa. Wazalendo pamoja na FARDC wako mvita pale wakitaka kuavance vers Kasika, donc wako napigana na FC 23 wakipigana ili waone ya kwamba wataweza kuwatimua wasi hao katika eneo hiyo ya Kasika, epui wasonge mbele wakielekea maeneo ya Seluntukulu
na uko napanda ukielekea maeneo ya nani ya Kaziwa kule Mwalungu. Nadhani ya kwamba wanaojua eneo hizo tuko naendana 5 kwa 5 kule njo kwenye mapigano yako. Mnasikia pande mbili FARDC na wazalendo wako mwatake, donc wanapenda wa avancer. Tunaendelea na habari zetu. Baada ya atake mbili za AFC M23 kule Kisangani kwa aeroport ya Bangboka, deja gouvernement ya Chopo kule mu province ya Chopo, kwa sababu Kisangani ni chef ya Chopo, ilitangaza kuwa uchunguzi huko unafanyika ili kuweza kujua ni wapi kwenye AFC M23 iko natokea ikiwa atake. Uchunguzi ulianzishwa jana kule Kisangani. Drone za AFC M23 ziliataka kipale, c'était samedi passé. Njo ziliataka kipale na drone 8 zikaharibiwa na jeshi la Kongo. Baada ya siku chache mercredi, c'était mercredi, oui, c'est mercredi, ingine atake tena ya drone kutoka, no, ce n'est pas mercredi, c'est jeudi, ingine atake tena ikafika pale ya drone moja nayo ikashambuliwa. Na kitu ambacho unapaswa kukifahamu, kutoka Kisangani kufika kwenye AFC M23 iko kwenye tunaweza sema kuwa ni karibu na pale ni Muwalikale. Na Muwalikale deja ni plus de 150 km ukitoka Kashebere au Mpeti kwenye AFC M23 iko. Unasikia kwamba kunahitajika uchunguzi wa hali ya juu na kujua njia gani ambazo AFC M23 iko nazitumikisha ili kuweza kupita anga yote ya Walikale centre na zingine eneo zote mpaka kuingia Chopo na kufika Kisangani pale kwa aeroport bila jeshi la Kongo kujua. Ile njo uchunguzi ambayo jeshi la Kongo wako nafanya pale, wajue ni wapi kwenye AFC M23 iko natokea kiwatake na ni systeme gani wanayoitumikisha ili kuwashambulia na madrone wakiwa Kisangani wakati AFC M23 ikiwa Walikale. Manasikia kuwa AFC M23 pale nayo iko na utilize ingine systeme mpya kuwashambulia kwa mbali kiasi hicho, deja nayo isha ingia kabisa mu systeme anti-aérienne za FARDC na iko na njia, donc inajua koma iko na waponyoka kuanzia kule Kufro mpaka zinafika Kisangani na kuwashambulia. Uchunguzi huo sasa huko unafanyika ili kuweza kukabiliana na drone hizo za AFC M23. Na kitu kingine ni renforcement ya securite pale kwa aeroport ya Bangoka, kwa sababu deja wako na paatake, kunahitajika nguvu mingi, tena kunahitajika vifaa tofauti vya kuweza kupigana na hizo drone. Na kwa sababu uchunguzi unafanyika, kunahitajika ingine systeme mpya ya anti-aérienne ili kuweza kuinstaller, donc wainstalle tena ili kutia systeme mpya ambayo itaweza tena kujua drone za AFC M23 zinatokea wapi, kwa sababu AFC M23 kuwashambulia pale defwa na zinatokea swate Walikale u Lubero, mezi nafika kule na waliokuwa Lubero na Walikale hawajajua. Ni kusema kwamba systeme anti-aérienne ya FARDC walisha ihaki, waisha jua systeme wanayoitumikisha nao waisha tia ingine mpya ya kutumikisha ili ndege zao zisipatikane na system na mashine anti-aérienne ya FARDC. Na hizo zote sasa njo FARDC kule Kisangani wako na ikala ili watafute koma wanaweza kuzileta mashine anti-aérienne mpya ili kuweza kupigana na madrone ama na kuzuia ama na kukontrole anga mpya katika maeneo hayo. Tunaendelea na habari zetu kama kawaida. Nimewaletea habari mbichi. Union Européenne ilikuja kutoa wito kwa kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda nchini Kongo na pia kusimamisha kuwaunga mkono waasi wa AFC M23 pamoja na neutralisation ya FDLR upande wa Kongo. Union Européenne siku ya leo ndipo siku ambapo walitangaza hayo. Walisema kwamba ili kuweza kurejea kwa amani mashariki mwa nchi ya Kongo kupitia makubaliano ya amani kati ya Kongo na Rwanda na kati ya nchi ya Kongo na Rwanda, ifo wanafanya yale walioyakubaliana.
na katika makubaliano yao kuna kutoka kwa wanajeshi wa Rwanda nchini Kongo, kuna kusimamisha kuunga mkono AFC M23 upande wa Rwanda, donc Rwanda isimamishe kuunga mkono AFC M23, upande wa Kongo wafanye operation za kuneutraliser FDLR, donc waipiganishe wamalize tatizo yake nchini Kongo. Na haya nataka niseme kuwa inakuwa kwa mara mingi wakiyasema mpaka kwa sasa, hata kama hayo yalishaka sainiwa, kutere yanafanywa polepole. Kongo ishaka tangaza deja operation ya kwanza kuneutraliser FDLR, washaka anza kutoa wito kwa makundi ya FDLR huko Walikale wajiunge na MONUSCO, wote wakuje wajisalimishe ku MONUSCO na FARDC, puis watapelekwa huko Rwanda. Zishaka anza nazo zinaenda polepole. Upande wa AFC M23 na Rwanda hakuna movement yoyote, kitu ambacho kinaendelea kuonesha kuwa vraiment makubaliano ya amani walio ya sign yanaendelea kwenda polepole, na hivyo kama ni njia pekee ya kuleta amani mashariki mwa nchi ya Kongo, vraiment amani itaendelea kuwa haipatikane, kwa sababu kile ambacho walichokisaini, donc kile ambacho walichokiongelea na kukisaini kukitekeleza vishaka shindikana. Tunaendelea na habari zetu. Afrika du Sud ilikuja kutangaza kuwa itatosha wanajeshi wake wote ambao walikuwaka MONUSCO depuis zamani, depuis operation za MONUSCO kwanza. Wanajeshi wa MONUSCO walikuwa plutôt wanajeshi wa Afrika du Sud walikuwa ndani ya MONUSCO. Haya yalitangazwa na Cyril Ramaphosa, president wa Afrika du Sud. Alisema kuwa Afrika du Sud inaamua, plutôt ilimwandikia yule kiongozi wa ONU, yule kiongozi wa ONU ndio mwenye waliandikia, wakamwambia kuwa deja wamekamata maamuzi ya kuondoa wanajeshi wote wa Afrika du Sud katika operation za MONUSCO nchini Kongo, wakiwa wako na wanajeshi zaidi ya 7 katika MONUSCO. Hao wote wataondolewa warudie kule. Operation kabisa walizokuwa wakizifanya katika MONUSCO zimeisha. Cyril Ramaphosa, president wa Afrika du Sud, ndio mwenyewe alitangaza hayo ya kwamba wanajeshi wake ambao walikuwa MONUSCO mwile operation ya MONUSCO nchini Kongo inayokuwa na malengo ya kuleta amani, wote atawatosha ndani, watarudia kwao. Donko haya kabisa yanakuja wakati nchini Kongo pia makundi ya kizalendo yanalaani uwepo wa MONUSCO katika maeneo ya North Kivu na Sud Kivu, wakisema kuwa hawana msaada wowote kwa population ndani ya kuleta amani. Ni wakati pia MONUSCO ilikuwa imetangaza kuwa itarenforce tena wanajeshi wapya wa MONUSCO katika maeneo yanayoendelea ndani vita, ili kuweza kukontrole parti mbili kuhusu hali ya usitishaji vita. Donc mnasikia kuwa MONUSCO wakati yule anatangaza kuwa watatosha wanajeshi wao kule, upande mwingine nchini Kongo wanailaani. Nayo inaendelea kuonesha kuwa na kutangaza pia, walitangaza hayo kuwa wataleta wanajeshi wapya ili kukontrole parti mbili kuhusu usitishaji vita, mambo ambayo kabisa yanaendelea kuleta maswali tofauti wa Kongomani. Tuendelee na habari zetu. Katika eneo ya Mambasa ama mji wa Mambasa iko mji deja ni territoire kule Mambasa. Baada ya siku 3 za greve, hali ya utulivu ilipatikana kule na maisha yakawa yameanza kama kawaida. Ni siku ambazo walikuwa wakifanya ndani greve ambayo walikuwa wakifanya katika mji wa Mambasa na eneo tofauti za nani ya Mambasa, ya ile territoire ya Mambasa. Zilikuwa greve kuhusu kabisa hali ya kiusalama inayoendelea kukua mbaya kule kutokana na mauaji ya ADF. Donc vraiment wa ADF kuendelea kutesa wakaaji, inaacha sasa kule population wanafanya greve, wapigane plutôt waandamane ili kupinga usalama kidogo unaoendelea, wakiomba jeshi la Kongo na UPDF kuanzisha operation kule za kuwapiganisha
wahasi wa ADF wanaoendelea kuua population, na kutokana na mauaji ya hivi juzi ya ADF, wa depute wa Ituri na Nord Kivu walitangaza kuwa kabisa kinachoacha mauaji yanaendelea kufanyika, kuna wanajeshi wachache katika maeneo ya Lubero na Ituri. Wanasema kwamba mauaji yanayoendelea yanafanywa na ADF katika vijiji tofauti ambavyo unakutanaka kuna wanajeshi wa FARDC. Donc utakutana FARDC isha deployer wanajeshi wachache mu vijiji tofauti, na kutokana na hayo sasa inaacha wa ADF wataatake, na wale wanajeshi hawataweza kumaintenir ADF kuipiganisha kwa sababu ni wachache, na kutokana na hayo sasa mambo yanakuwa hatari kwa population. Wa depute njo wenye walitangaza hayo, na wakatoa wito sasa kwa gouvernement ya Congo, plutôt armée ya Congo kuweza kurenforcer wanajeshi wengi kule Muituri, kule Mulubero na mweneo ya Beni, ili kuweza kuwa wanapiganisha ADF wanaoendelea kutesa wakaaji wakiwaua sana. Asante ndugu zangu, asante. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea, na washukuru kwa kuzifuata taarifa zetu. Kama kawaida tuisharejea kabisa kwa kuwapa mbichi. Tupatane katika taarifa zifuatazo. Merci beaucoup.